Naitwa Jackson Kadutu, mwenyekiti wa Lepidotoria Bulabo Cultural Festival. Tunalo tamasha kubwa ambalo tunatarajia litaanza tarehe 22 mwezi wa 6 2024 katika viwanja vya Kisesa pale halmashauri ya wilaya ya Magu. Tamasha hili litahusu vikundi vya ngoma ambao vitakuwepo pale, wanashindana kwa muda wa siku 7. Na watakuwepo makundi mbalimbali, wapo watemi kutoka nchi nzima watakuwepo pale. Sasa tunakuletea mambo mazuri kuliko ambayo umeshawahi kuyaona katika kipindi cha matamasha ambayo yamekuwa yanafanyika. Kutakuwa na mjadala au kongamano ambalo litafafanua nini maana ya mila na desturi. Kutakuwa na waganga wa kienyeji, wataonyesha dawa zao na uthamani wake. Kuondoa mila potofu za kuua rubino, kukata wazee mapanga. Je, hizo ni mila ambazo Watanzania tulikuwa nazo au zimesababishwa na nini? Kwa hiyo usikose kuhudhuria mahali hapo. Tutakuwa naye Dr. Samia Suluhu Hassan, Chifu Hangaya. Tutakitimisha naye Hangaya, manaka kwa ni nyota ya asubuhi. Sisi machifu tutakuwepo, na kazi yetu ni hiyo moja wapo, kuhakikisha haya yanaendelea. Maadili yetu kufuatana na desturi zetu tutayahimiza. Lakini pia karibu kuja kuona michezo mbalimbali kutoka nchini Brazili. Unafahamu kwamba wa Brazili ndio wanaongoza kwa utamaduni wa kimila duniani. Kauli mbiu iliyopo mwaka huu mzangu ni vipengele vitatu: tudumishe utamaduni na mila zetu, tuhifadhi mazingira, kupiga vita dawa za kulevya. Karibuni Kisesa kwenye tamaduni, tukatekeleze mila zetu na tamaduni zetu kwa ajili ya vizazi vyetu. Asanteni.